kipindi cha mwezi Septemba na Oktoba kuliripotiwa matukio manne ambayo yalihusu wizi wa watoto. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Willy Brody Mtafungwa, ametoa taarifa za matukio hayo kwa waandishi wa habari na kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa kutokana na msako kabambe unaofanywa na polisi huko katika kijiji cha Kisesa, wilaya ya Magu. Mama mmoja ambaye anaitwa Neema Baraka ambaye ana umri wa miaka 28, huyu ni mkulima mkazi wa kijiji cha Bukandwe. Alikuwa kwenye ibada katika kanisa la Divine International Ministry. Alikuwa anasali huyu katika ibada. Aligundua kuibiwa kwa mtoto wake mwenye umri wa miezi mitatu akiwa hapo ibadani. Adhari kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza ya kuacha tabia na mazoea ya watu wasiowajua ambao imekuwa chanzo cha wizi wa watoto imetolewa na kamanda Mtafungwa. Watu wasiokuwa waaminifu wenye changamoto mbalimbali kama hizo za uzazi wanatumia nafasi hiyo kwa ajili ya kuiba watoto, huku wakiwaadaa waume zao au wenzi wao kwamba na wenyewe wamepata ujauzito na wamejifungua, kwa hiyo mtoto ni wa familia yao. Ni waombe wazazi wote na walezi kuchukua tahadhari. Kutokana na matukio hayo ya wizi wa watoto, baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mwanza wamekuwa na mtazamo tofauti. Basi waende kwa madaktari wakapime afya zao, ibainike ni yupi ambaye aliye na tatizo apate matibabu, hatimaye waje wapate mtoto, kulikoni kwenda kuiba mtoto kwamba wana uwezo wa kuzaa wanao. Tokea ya wizi wa watoto, kwa kweli hili tukio ni baya sana. Sisi kama wazazi na wenye umri mkubwa kwa kweli tunalipinga kabisa, tunalipiga marufuku kabisa hilo jambo, tena lisiendelee. Kwa serikali itoe adhabu kali sana kwa mtu anayekamatwa ameiba mtoto. Adhabu iwe kali na iwe fundisho kwa wengine wasije kufanya tukio hili. Tunajiuliza waenda kuwafanya nini, hatujui, wanawaua au wanaoiba tu. Ni tatizo la mtu kutokuzaa, hatuelewi nini, lakini huko wanakuwapeleka hatujui wanawapeleka wapi. Polisi itaendelea na jitihada za kuwasaka watuhumiwa wanaojihusisha na matukio ya wizi wa watoto na uhalifu mwingine ili watiwe mbaroni na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.